Watafutaji, oye! Miwa spendi kwaito wachimbaji, sinive? Wanasema wachimbaji ni wa miaka ile. Wakipata fedha wanapanga makreti ya soda. Lakini wa leo ni watafutaji, wakipata fedha wanaenda kujenga. Ukienda Konkirangi pale sasa utafikiri ndo makao makuu ya wilaya, ambako wakurugenzi wengi wa mgodi wanatoka. Na ndio maana serikali ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi inapeleka umeme. Tunataka zile nyumba zote zipate umeme na kuendelea kule. Hiyo ndio faida ya watafutaji, lakini ni matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Naitwa Emmanuel Ruwaula, ni mkuu wenu wa wilaya katika wilaya ya Ilamba. Mheshimiwa Rais wetu wa wachimbaji Tanzania na uongozi wako wote, na uongozi wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama, na watendaji wote na wakurugenzi na viongozi wa migodi yote mlioko hapa, habarini za muda. Ninaamini tuko salama. Lakini kama alivyosema Rais wa wachimbaji, kimsingi walitakiwa waongee, waeleze mimi mwenye serikali katika wilaya, nitoe na mimi hitinisho la maneno fulani fulani. Lakini kwa sababu ya ratiba, kwanza tuna mtumishi wetu alikufa juzi. Mazishi niona muda huu ndio umefika saa 8. Lakini saa 5 nilikuwa na mkutano hapa. Kwa ndo maana tuitegemea tuanze saa 3 kwa sababu ya ratiba viongozi wetu wamechelewa. Ndio maana sasa ibidi mimi niingie kati niseme nilionayo, niende kwenye mkutano mgongo hata kama ni nusu saa, niwahi kwenda kushiriki kumsindikiza mtumishi wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu wa wachimbaji na timu yako, kwanza nikupongeze sana na wenzako kwa sababu umefika katika mgodi huu. Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ameeleza mgodi huu ni tofauti sana na migodi mingine. Fujo za ajabu ajabu kwenye mgodi huu hazipo. Wizi wa ajabu ajabu, ujambazi haupo. Lakini ni kwa sababu tumeimarisha ulinzi kwa kushirikiana. Serikali tumesimama vizuri, tukashirikiana na viongozi wa migodi hii. Kwa hiyo nawapongeza sana na wachimbaji, watafutaji wote pamoja na uongozi kwa kusimama. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo maombi ambayo katibu wetu wa chama amesema, najua nyinyi viongozi wa wachimbaji na watafutaji katika nchi nzima ambao mliaminiwa na wananchi hawa, lazima tuone namna ya kutafuta na kusimamia. Sisi tunaendelea kushirikiana katika hali ya utafutaji na ukusanyaji wa mapato. Umefanya vizuri sana kuja kueleza. Sisi serikali upande wa huduma za kijamii, sasa hivi tayari hapa tumeshaleta maji ya bomba. Tumeamua tuwaletee maji ya bomba serikali kupitia halmashauri kwa tuna DP karibu 4 au 3 zimeshaanza kutoa maji. Kadi itakavyokuwa inazalisha tunapeleka. Upande wa afya tumekubaliana tutakuja kuwaingiza hawa wote kwenye CHF, na tunaleta hapa huduma ya afya kwa sababu hapa ni watu wengi sana ambao wangeweza kupata hata kituo cha afya. Lakini kwa sababu ni watu ambao wanaweza wakawakuja na kuondoka, tumekubaliana tuwaingize kwenye CHF, ambapo CHF analipa 10,000 ni watu 6 wanapata huduma. Kwa hiyo tutakuja tulete hili somo, wataingia wengi, tutapata huduma nzuri, na hospitali yetu tutaweka hapa kituo kidogo kwa ajili ya kuwahudumia. Tumeliona hili tulifanyie kazi. Hizi ndizo huduma ambazo zinawapa shida. Wakati mwingine anaumwa anakosa akapata wapi huduma. Anaenda akatungia kwenye duka tu la dawa, anaweza akapewa dawa ambayo sio ya ugonjwa anayotaka. Sasa leta wataalamu watakaa hapa. Kwa ni lazima tuendelee kuiunga serikali, tuiunge mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini lingine tumekuwa tukiona viongozi wetu hapa, sisi mgodi huu tangu uanze umepata bahati mbaya kuwa na ajali kama mara 2. Kuna ajali moja ilitokea kule hapa hapa namba 1 mashimo ya pembeni kule, watu kama 2. Lakini Mungu aisaidia tukatoa. Nyingine imekuja katokea hapa. Tumefanya utafutaji na uokoaji, bahati mbaya mgodi huu, bahati nzuri rasi wa wachimbaji unapajua sana hapa. Mgodi huu umechimbwa na Wajerumani na umeacha kuchimbwa mwaka 1942. Una ngazi nyingi kwenda chini. Ukienda vibaya mnaporomoka wote. Kwa hiyo ilitokea ajali hapa, tumejitahidi wamefanya sana utafutaji wa uokoaji kwa muda mrefu. Bahati nzuri mama wa marehemu na ndugu zake walipo watu wakaomba tuwape muda wa kutosha, tukawapa muda wa kutosha. Wananchi wanaendelea kutafuta. Wakasema kaisa kwamba sasa tunahitaji mkuu wa wilaya aje tufanye majumuisho. Tukaja tukaona tufanye majumuisho, tukafanya kikao hapa. Tukafanya familia ya wafiwa, uongozi wa Silema, uongozi wa wilaya na wa madini.
tukajadiliana, tukakubaliana kwamba sasa hapo imefikia mwisho, uokoaji tena hawezi kuendelea, tuweza tukapoteza watu wengi. Kwa kilichokubalika, kuna dimbi pale chini, wanasema chini sana, mita zaidi ya 100. Kwa hiyo akasema kuna shimo linaenda chini, wakakubaliana walisilibe kwa simenti ili kazi ziendelee. Kilichoonekana ukiacha, ukizuia, ukifunga mgodi, maana yake watapita hao wanajiita wanaharakati siku hizi. Nasikia wamekataa kuitwa manyani. Wanaharakati watapita mle, tunaweza tukapoteza watu zaidi hata ya 100. Kwa hiyo ndicho kazi tuliofanya hapa. Kwa hiyo nimeona kwa sababu kuna uongozi wa kitaifa, mnaweza wakati mwingine mkasikia maneno yasiyofaa, yakapeleka tafasiri tofauti. Bahati nzuri mimi nimezaliwa migodini na ninaishi huko huko. Kwa hiyo najua sana hizi na mimi ni mchimbaji. Kwa hiyo nimeona tulitolee pia ufafanuzi hili. Kwa sababu nyinyi mko hapa, mnaweza mkasikia inaibuka hoja ambazo hazina msingi. Sisi tunafanya kazi kwa uwazi, kwa kushirikiana. Hakuna ambacho mkuu wa wilaya anaweza kakiamua bila kamati ya ulinzi na usalama, bila watu wa madini na watu wa sinema. Lakini pia ilitokea mgogoro hapa, migogoro ya kiduara. Kimsingi hapa nilipata shida, niwaeleze tu na nyinyi muendelee kwa mnafanyia kazi. Migogoro ya migodini humu midogo midogo haimhitaji DC. Kuna vyama vya wachimbaji. Lakini hilo swala limeenda, ikabidi tuje hapa. Nimekuja hapa nikalisimamia tuongozi wote. Lakini nikaligundua hili swala nikiwa pale, wajua mimi ni mtu mzima. Nikakaa pale nikagundua pengine hili swala tukae viongozi wa serikali peke yake. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunakaa tukijadiliana ni viongozi wa serikali tu. Maana yake nini? Nilihisi kama kuna maslahi fulani. Kwa hiyo tukaamua viongozi wa serikali kupitia na utaalamu mwingine, tukatoa maamuzi sahihi. Kwa hiyo niombe mjue kabisa hivyo, uongozi wa wilaya kupitia mkuu wa wilaya ya Iramba tuko vizuri, na hata hawa watafutaji wenzangu wanaamini tuko vizuri na tunatenda haki kwenye mgodi huu. Na kama nilishaeleza, akitokea mtu wa kuwaonea, basi namba yangu huwa iko wazi masaa yote. Kwa hiyo ni lazima tuelewe. Kwa hiyo ili tuweze kusaidiana, na hakuna atakayeweza kuleta uonevu kwenye mgodi huu. Ili lazima tulijue. Lakini lingine niombe, ambalo sasa rais wa wachimbaji taifa na viongozi wote, hili ni baya, na ninaomba mlibebe na mlifanyie kazi. Kwenye mlima Sekenke pale tuna nguzo za umeme zinazopeleka umeme kanda ya ziwa na kutoka Iringa, umeme wa msongo mkubwa. Kuna watu huwa wanachimba kwenye nguzo, kati ya nguzo kabisa, nguzo hapa, yani nyaya zinapita hivi, wanachimba pale. Kuna kipindi ilitokea shida, kuna yule mwenye leseni tukakaa na watu wa TANESCO madini, akaruhusiwa akapimiwa mita zake, akaanza kuchimba mita zake zile. Alipo pimiwa ameanza kuchimba, na ni vizuri mpate nafasi mtembelee lile eneo. Alipoanza kuchimba mita zake, wamepima 30 zile, wakakubaliana wameingia, ikatokea shida, akakamatwa, wakaenda kesi mahakamani, akashinda, yakawepo matatizo. Majuzi sasa mazuriwa kuingia pale, sisi tulimwambia mwenyekiti walinzi wa usalama wilaya, tulimwambia yule mwenye leseni kwamba nikikuta tena nguzo zimechimbwa na kukamata wewe, kwa sababu nguzo zikianguka ni hujumu uchumi, ni kumhujumu mheshimiwa rais. Kwa kilichotokea baada ya kuwa mazuriwa sasa kuingia pale, nguzo zimechimbwa tena kwa aibu kweli kweli, na watu wanalipua na milipuko. Bahati nzuri huyo mwenye leseni akapata taarifa, akaenda kuwakamata. Amewakamata, wako ndani mpaka sasa hivi nawafanyia kazi. Lakini kizuri kilichotokea, tumeenda pale majuzi kamati ya ulinzi wasema, tukasema usinge wakamata leo, nilikuwa nakukamata wewe. Na mimi pale nilichoondoka nimwambia manager wa TANESCO mkoa kwamba nikikuta pamechimbwa namkamata, na ndio kauli yangu mpaka leo. Nimemwambia tafute namna ya kuhakikisha nguzo zile hazichimbwi. Siwezi kuruhusu kumhujumu mheshimiwa rais kwa namna yoyote. Kwa hiyo nimeshamwambia, na leo ninasema ndio kauli yangu, haibadiliki. Nikikuta nguzo zimechimbwa tena, tamkamata manager wa TANESCO wa mkoa. Kwa sababu manaka atakuwa anajua hoja hii. Bahati nzuri tuko tunafanyia kazi. Wale watu tulishowakamata wameshaanza kutaja waliowatuma. Na bahati mbaya wengine wako kwenye uongozi wa sinema. Bado tunafanyia kazi. Nikikamilisha nimeshamwagiza wasidia akamate wote. Haijalishi huyu ni kiongozi wa wapi na wa wapi. Awakamate waende pale. Ni kesi ya hujumu uchumi. Hatuwezi kuangusha zile nguzo. Tumewakamata na milipuko na kila kitu. Muende pale
Mheshimiwa Rais wa wachimbaji wa taifa na timu yako, naomba muende mkapaone pale. Na mimi pamoja kwamba na majukumu nitatuma viongozi wangu ambao mtambatana nao wa kiserikali. Mlione tu lile eneo, halafu muweze kulifanyia kazi ili tuhakikishe kwamba kitu kinaisha. Ikiwezekana kama hata ni uongozi sasa mnataka wengine zaidi wende wa kitaifa, au kama mnataka sasa mshikie serikali zaidi, mshirikishe serikali tuende pale tukaone. Tutoe maamuzi. Zile nguzo ulinzi pale ni porini. Kwa hiyo haiwezekani kupaacha hivyo. Nimeona niliseme hili. Lakini swala la ulipaji kodi na utaratibu mliokuja nao, naomba mufanye vizuri. Sisi serikali moyo ambayo mtakubaliana na hawa watafutaji wa hapa Konkirangi na sehemu zingine, sisi hapa tutakaa nao, tutaanza kufanya kazi. Na kamati ya ulinzi na usalama, mkurugenzi na wataalamu wengine, na chama cha wachimbaji mkoa na wengine na madini, tutasimama imara tuhakikishe kwamba mapato tunayapata. Sasa mkurugenzi pale hatupati mapato sana, lakini yale ya kihalali 0.3 hatuyapati kihalali, lakini ile michango kwa watafutaji hawa wanatusaidia. Wamesha tujengea hosteli hapa mgodiwa namba second kwa wametujengea hosteli nzuri sana hapa. Hivi hamna muda mkaitembelea katika kata hii. Lakini pia kuna namba 4 namba 5 wametujengea nyumba za walimu katika kijiji hiki. Kwa hiyo yako mambo ambayo endelea kufanya. Sasa wana tunapanda miti 500 ambao hawa ndio wanashughulika kufanya hilo zoezi. Kwa hiyo mimi ninaamini hawa wananchi wangu wa Iramba ni wazuri mno. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunasimama ili tuhakikishe tunaungana na tuifanye Iramba yetu ibadilike na tufanye kazi vizuri. Mtatusaidia pia hao wanaonunua dhahabu tuwajue kiukweli kweli. Lakini niwahakikishie kupitia mimi mkuu wa wilaya, tutawapata, tutakaa nao. Wasipotaka kulipa kwa utaratibu tunaoutaka, tutaweka ulinzi hapa ambao tutasimama, hakuna dhahabu itakayotoka hapa bila kulipa, ili tumunge mkono Mheshimiwa Rais. Asanteni sana ndugu zangu, niwatakie kila laheri, na wananchi wote mlioko hapa pamoja na viongozi, Rais wa wachimbaji na timu yako, niwaache niwaombe muendelee. Nitaacha serikali kwa maana afisa tarafa lazima baki ili achukue, na kamishna yupo, huyu ni serikali, watachukua yale ambayo mtakuwa mmekubaliana, wataniletea ofisini kwangu. Niwatakie kikao chema chenye amani. OCD naamini hapo usalama upo, yuko kijana wako atakayeendelea kusimamia. Asanteni sana na Mungu abariki.